Hujambo na karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein, lakini moja kati ya yale tuliokuwa nayo ni kile kilichoelezwa na Rais wa Marekani Donald Trump kuambia wa Iran kwamba ama wakubali kufanya mazungumzo ama wajisalimishe. Rais wa Marekani amesema wa Iran kwa sasa wanapaswa kufanya makubaliano au wajisalimishe kwa sababu kinachofuata ni jambo zito mno. Kauli hii ya Rais wa Marekani Donald Trump inajiri baada ya Iran kusema hakuna mazungumzo ya moja kwa moja na Washington. Rais huyo wa Marekani amekashifu baada ya Iran kukanusha kuwa hakukuwa na mazungumzo na Marekani na kutangaza kupitia mtandao wa kijamii wa Truth Social ujumbe wenye hasira kuwa vikwazo vya kijeshi vya Marekani vitaendelea pale Iran itakapokubali mazungumzo au kusalimu amri, akitaja Iran kuwa ni nchi ambayo viongozi wake ni wa uongo. Wanazungumza uongo kwa kusema kwa uwazi na kwa kujigamba kwa kusema haifanyi mazungumzo. Trump mnamo Jumatatu aliandika, ikiwa Iran inataka kukubali au la, kwa kweli tunazungumza juu ya suluhisho la tatizo ambalo wamesababisha kwa miongo kadhaa. Kauli ya Trump kupitia mtandao wake wa Truth Social ilikuja baada ya Iran kusema hakuna mazungumzo ya moja kwa moja na Washington, kwani Trump alisisitiza kuwa kutakuwa na wakati alipositisha duru ya tishio la mashambulizi makubwa ya bomu dhidi ya Iran mwishoni mwa juma, akitaja kile alichosema kuwa ni maombi kutoka kwa viongozi wa kikanda na Teherani yenyewe. Wizara ya mambo ya nje ya Iran ilisema jana Jumatatu kwamba mazungumzo pekee iliyokuwa ikifanya ni na Oman kujadili mipango ya kugawana udhibiti wa mlango wa bahari wa Hormuz, njia muhimu kwa biashara ya nishati duniani. Trump alisisitiza kuwa Iran iliomba mazungumzo hayo. Wengine wanasema waombe mazungumzo, lakini sasa walikuwa wakitoa lawama zao za kawaida kuhusu kudhibiti mlango wa bahari wa Hormuz. Mlango huo wa baharini, Trump alisisitiza, tayari umedhibitiwa kabisa na jeshi la wanamaji la Marekani, na akisema kwamba kule kudhibiti kwetu mlango wa Hormuz, au kama wengine wanavyosema the United States Wall of Steel, hakuna kitu kinachoweza kufikia Iran isipokuwa tunataka, na hakuna kinachofanikiwa isipokuwa makubaliano au kujisalimisha jumla kumekamilika, anasema Trump. Trump alianzisha vita pamoja na Israel dhidi ya Iran mnamo Februari 28. Malengo ya awali yalijumuisha uharibifu katika tasnia ya nyuklia nchini humo, makombora na kuungwa mkono kwa uasi na wa wananchi dhidi ya serikali. Zaidi ya miezi mitano baadaye, Iran inasalia na uwezo wa kurusha makombora katika maeneo ya kambi za kijeshi za Marekani na washirika wake katika eneo la Mashariki ya Kati na kubakiza akiba yake ya uranium iliyorutubishwa zaidi ya kilogramu 400. Licha ya shinikizo la Marekani, mashambulizi ya Iran dhidi ya meli huko Hormuz yameathiri sana biashara ya nishati duniani na kuipa Tehran kadi mpya ya nguvu katika mzozo huo. Iran imeapa kwamba itaendelea na mapambano dhidi ya Marekani wakati wote, na imesema haina wasiwasi na ipo tayari kwa ajili ya mapambano na itaangamiza kila kitu katika Mashariki ya Kati ikiwa rais wa Marekani Donald Trump ataendeleza vita vyake. Trump alisema pande mbili zingerejea kwenye mazungumzo kuanzia jana Jumatatu mchana kwa lengo la kumaliza vita vinavyoendelea kwa mwezi wa 6 sasa. Lakini wizara ya mambo ya nje ikasema kauli hiyo si ya kweli, na Iran imesisitiza kuwa kwa sasa hakuna mazungumzo yanayoendelea kati ya Tehran na Washington. Hata hivyo, Trump alikuwa ameahirisha mpango wa kuanzisha mashambulizi mapya dhidi ya Iran ili kutoa nafasi kwa juhudi za diplomasia, hatua ambayo imekuwa ikijirudia mara kwa mara tangu kuanza kwa mzozo huo. Marekani na Iran bado zimeingia katika mtifuano wa hali ya juu kupitia vita vya moja kwa moja, lakini pia kupitia vita vya maneno, lakini kila upande ukiamini una uwezo wa kushambulia upande wa pili kwa nguvu kubwa. Trump alitishia kuishambulia Iran kwa nguvu kubwa, huku wa Iran nao wakisema Marekani kupitia kambi zake za kijeshi na nchi yoyote ambayo itashiriki katika vita hivi itajuta kwa kushambuliwa vibaya mno na hatimaye kuharibiwa vipande vipande. Ndio kauli ya sasa ya Iran. Mtazamaji, endelea kutufuatilia, lakini nikusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika usisahau kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.